Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi ya kukukaribisha kwa ajili ya kipindi hiki cha neno la Mungu. Ninayokaribisha ninaitwa mchungaji Johnston Joseph wa kanisa la Pentecost Holiness Mission. Niko hapa Mwatrole, Geita, Tanzania. Nataka tukajifunze neno la Mungu kwa kifupi, ambalo litakujenga, litakuinua, litakuimarisha kiroho pamoja na kimwili. Nikaribishe sana ili kusudi tuweze kushirikiana kujifunza neno la Mungu. Katika siku ya leo nataka nifundishe somo linahusu imani. Na somo letu la imani ambalo tunataka kujifunza, tutaenda kujifunza kutoka katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 1 na mstari ule wa 17. Tuangalie somo hilo. Katika Warumi sura ile ya 1 na mstari ule wa 17, Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapofundisha somo hili la imani, Biblia imetueleza ya kwamba kwa maana haki ya Mungu, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Nataka nikueleze juu ya somo hili la imani. Nini maana ya imani? Imani ni kile kitu ambacho mtu anachokiamini kuwa kinaweza kumsaidia, kinaweza kumfanya aweze kuishi vile ambavyo anavyotaka kuishi. Lakini sasa ninapofundisha somo la imani, zipo imani za aina mbalimbali, lakini mimi nataka nifundishe imani juu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vitambaavyo hapa duniani, na ambaye alitamka neno akasema, nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu, nikamtofautisha na wanyama na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi. Huyo ndiye nataka nikufundishe habari zake. Tunaposema imani, kama nilivyoelezea kwamba imani ni kile kitu ambacho unachokiamini au unachojitegemea kuwa kinaweza kutatua matatizo yako au shida, au kukusaidia katika kile ambacho unachohitaji usaidiwe. Kwa unapoweka imani juu ya kile kitu, maana yake unakiamini. Sasa Biblia imetueleza katika kitabu hiki cha Warumi ya kwamba kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake ni nini? Mtu ambaye aliyeweka imani kwa Mungu anaishi kwa imani. Imani inayotoka kwa Mungu ni imani ambayo inamfanya mtu aishi maisha mazuri, hatetereki wala hayumbishwi. Imani ya kweli ni imani inayotoka kwa Mungu. Imani ya Mungu si imani ambayo inaelekezwa kwa vitu vya hapa duniani. Naomba nikueleze mpendwa msikilizaji, zipo imani za aina mbalimbali. Wako watu wanaweka imani juu ya miungu, wako watu wanaweka imani juu ya mashetani, wako watu wanaweka imani
juu ya miungu kama kutambikia, kama hirizi, kama nyumba za mizimu. Lakini nataka nikueleze kwamba kile ninachokueleza leo hii ni kuweka imani juu ya Mungu wako, ambaye sasa anasema imani ya Mungu ni imani ambayo inaishi kwa kumtegemea yeye, wala si kutegemea vitu vya hapa duniani. Lakini anasema pia katika imani, anasema imani ya kweli ni kumwelekea Yesu Kristo anayetufanya watoto wa Mungu. Mtu ambaye ameweka imani kwa Mungu na aliyeweka imani kwa Yesu Kristo, maana yake imani ile inamfanya mtu yule aishi kama mtoto wa Mungu, na anaishi akiwa ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea Kristo Yesu walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Imani ya kumwamini Kristo Yesu inatufanya tupate neema na kibali cha sisi kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana katika imani mtu anayemwamini Yesu Kristo haogopi chochote. Hatuogopi magonjwa, hatuogopi wachawi, hatuogopi shida za aina yoyote ile, kwa sababu sisi tunaishi kama watoto wa Mungu na tunaishi tukiwa watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu harogwi. Mtoto wa Mungu haugui magonjwa ya kutisha. Mtoto wa Mungu haogopi chochote kile, maana tunaishi na baraka za Mungu. Kwa ndio maana Biblia inatueleza wote waliompokea Kristo walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Lakini pia Biblia inatueleza katika kitabu kile cha Korintho wa kwanza sura ya 1 na mstari ule wa 18. Tafadhali naomba tuangalie sura ile wa Korintho wa kwanza sura ile ya 1 na mstari ule wa 18. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Mtu aliye na imani ya Yesu Kristo maana yake ameokolewa. Lakini mtu anayepotea imani ya Yesu Kristo au imani ya Mungu kwake inaonekana kama upuzi. Na kwa sababu amepuuza Mungu, na kwa sababu amempuuza Yesu Kristo ambaye ndiye aliyetamka katika kitabu cha Yohana ya kwamba mimi ndiye njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupitia kwangu mimi. Kwa unapompuuza Yesu, maana yake umepuuza baraka zako, umepuuza uzima wako, umepuuza utajiri wako, umepuuza mafanikio yako, umepuuza kizazi chako, umepuuza ndoa yako, umepuuza vitu vyote. Kwa nataka nikueleze imani iliyo ya kweli na imani sahihi ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Lakini Biblia inasema mtu anayepotea neno la msalaba kwake ni upuzi. Na nimeielezea vizuri. Ukimpuuza Mungu, Mungu naye anakupuuza.